sasa hapa ndo kwetu. Hey, yeah. Public holiday. Hey. Kila mtu hapa amelipa. Waita! Pia huko hapa na sisi. Mi amshua yangu ni kesi ya wrong place na wrong time. Nisika nyinyi kufanya ujinga kila saa. Sige machali. Unafanya nini huko? Wachali kusau. Wewe acha kushau. Nini? Sina sau za babu kuna sau. Hata mimi. Kai. Kai. Ai mwana ni Jehova. Akikisho inaniuma. Acha sisi vicho zetu tunatumia. Ndio ulitokea nini kwa hizo drinks? Mimi. Wewe ndio ulitupeleka huko. Niliwapeleka, lakini uliona nikinunua drinks zozote mimi. Sasa, hapa ndo kwetu. Hapa. Kwanza ulipo last week. So kila mse, anarusha round moja. Wazi, huu msichana naongea. Sasa hapo ndiyo umeongota. Kama utaki na jingotea. Basi, ni wewe unaanza. Mimi sianzi, si mimi ndo nimetoa suggestion ya kuwaleta hapa. Mimi ndo naenda last. Si mwenye suggestion ndio uanze. Cool.
And Dinda, any chief executive in charge of security. Hey, that is very true. That is very true. As a chief executive. As the chief executive in charge. Sasa. Tunafanya hivi. Sawa. Kila mtu anashikilia pinki yake kwa mkono. Mkono. Sawa. Wewe ita. Waita ya leo. Wewe ita. Shishi. Mtu haitaki wewe ila hivyo. Unamuitaga wewe ila. Wewe ita. Kwaja. Wewe ita. Shit. Wewe ita. Fanya hivi. Wewe ita. Wewe ita. Wewe ni washman na hujui kupiga picha. Wewe kwanza kununua raundi yote. Wewe ulinunua ngapi? Sasa ipoma naona ikiisha. Eh, hata ishaisha. Nani anaweka raundi nyingine? Executive. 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 Yes. Makarao wanaufala. Jena, huku jibu swali yangu, unafanyi kwa Marcel. Ni mix up tu. Ni kama venye Alois amesema, makarao wanakuaga mafala. Haya, by the way, wewe unadu nini huku? Dinda, makarao ni mafala. Si wewe, ofisa. Wewe ni exception, unajua si makarao wote. Wewe ni... ule mkubwa unajua exception ule mkubwa hata wewe ni exception basi kwa category ya mafala pia mimi hata usijibu hilo swali utachomwa na maji moto hebu wafungulie hao wahalifu watoke waende zao. Chiliwaje ndo ubaki alafu utaachiliwa hivyo siku nyingine. Najua tu ni venye nyinyi ni makarao. Kwa hivyo wacha tu. Chenye unataka kusema tushamalizana. Kumaanisha? Paulo na Sila waliomba. Paulo na Sila waliomba milango yake. Ika funguka. Bas, it's okay. But this woman of Pizama comes to pick up a finance stamp. Even if you get my work back in a galapagos, even your spokeswoman money, I want to. Now, Kominagi, I want to police woman, Madam Speaker, officer, sir. Okay. Nimeona tutoe sadaka, ukiwachilia pia sadaka kidogo. Sadaka tena? Sadaka. Ukiwachilia tuende nyumbani kwa huruma yako, huruma ya Mungu, huruma ya governor, huruma ya assistant chief, ya senator, ya women rep, na county rep, na repisi, sote. Najua, hii ya kwanza, hii ni emergency. Baki nayo, hiyo hata itanisaidia. Sasa, kumaanisha niingie tu ndani. Madam's idea mattress, you cannot afford to build this thing, yes, just to be solo. So, naongea na wewe.
mwenye aliwashtaki hataki kuwapeleka kotini. Na sisi hatuna haja na nyinyi, so you're free to go. Nani alitushtaki? Malkia, wewe ndio ulitushtaki? Wewe, rudisha hicho kidole chako, umesikia? Usinionyeshe kidole kabisa. Nyinyi kwanza ndio mlioniweka kwenye hii shida in the first place. And sijashtaki mtu yoyote mimi. Huyu ni mwenzenu. Mliishi kwa naye, ilibidi alale kwa nasi kwa sababu akumbuki kilichofanyika jana. Hata sisi hatukumbuki. Umewaacha hizo zako. Ukumbuki aje? Labda ni Belinda alikuja kurudisha hizo matusi zote umekuwa ukimpea. Lakini Belinda tukuwa naye jana. Saa ngapi? Saa ngapi saa hiyo? Sasa hapa ndo kwetu. Hapa. Lete kasina katoko, alafu unilete smoky kama tano, unilete mayayu tatu, unilete inaitwa chisi vitu nyinyi mnaita mishikaki. Unasiletea nane ama hata 12. Na pia ukipata chai moto ongezea pia miwa sita kose kutafuna. Kai. Kai nini? Ni nini mbaya? Eh? Ni nini mnashtu? Iko ni kasina katoko, ni nini nyinyi? Ah. Kasina katoko tu. Ama mimi ndio sijui mimi ni snack. Madam, you are at the wrong place at the right time. Ni nini mbaya na tusisumbuane nawe? Kama wewe unataka futi yako sio chinunulie. Bwana unakaa kama unataka kutoa hii yangu. Leta ka snack toko tu na nani? Bini order. Bas. Auntie Bas.